Na kazi ya? Ina kazi yake. Tayari? Kila application na nini? Ina kazi yake. Kiasi ambacho kwamba hata wapishi nao wana application yao kwenye kompyuta, inawaruhusu kupika. Tunaelewana? Na hizi application ndio zilizosababisha kompyuta iwe ina kazi nyingi sana duniani, mtu aweze akaiepuka. Kuanzia wapi? Nitarejea, lakini kuanzia wapi? Kuna application za wapishi zinawaruhusu kupika kwa kutumia nini? Kompyuta. Mbona? Mnafikiri wapishi wa marais wanatumia jiko? Umeelewa? Ni kompyuta. Umeelewa jamani? Ni kompyuta. Hii yupo hapo, unamwona? Afanya hivi kumbi api? Apika huko una. Kompyuta iwe ina kazi nyingi sana. Kiasi ambacho kwamba mtu hawezi akaepukana nayo. Umenielewa? Kiasi ambacho kwamba mtu hawezi akaepukana na kompyuta. Hebu kila mmoja wenu anitajie kazi moja moja. Nitamwambia kuna application au hai. Kazi moja moja. Kila mmoja wenu anitajie. Yaani kazi, unieleze kazi fulani, nitakueleza application hiyo ipo au haipo, ili uelewe kwamba kweli kuepukana kompyuta ni vigumu sana. Application ni software. Software wajua maana yake. Nini maana software? Hata ni kitu usichokuwa ukigusi. Tumeelewana jamani? Application ipo hapa, utaambiwa hii ni application. Tizama hii video, unaona? Hii video, hivi ndio tulivyoipiga. Hebu nielezeni, ndio ilivyopigwa hii? Eh? Ni application ndio imeifanya hivi. Umenipata hii? Wewe uli hii video umeipiga ndani au ulipiga bustanini? Hapo ni ndani? Ni application ndio inafanya hivyo. Umeona mfano wa application? Ilikuwa ina maandishi unavyopigwa? Wapigwa na mtu anaandika maandishi. Ndio inaweka maandishi. Tumeona jamani? Ukamwona mtu kiwiliwili lakini kichwa cha kuku. Tumeelewana? Ni nini? Ni application ndio inafanya hivyo. Mmenipata? Ndio nikakueleza, niulize kazi yoyote, nitakueleza application hiyo. Ndio nawashangaa. Hivi hawa nawashangaa? Asikudanganye mtu, ujasiriamali ni juhudi zako mwenyewe darasani. Karibu.
Karibu nani? Karibu nani? Ah, juisi eh? Mlango wa pili. Sogea mbele. Mwisho kule. Ehe, nisikilizeni sasa. Nimekueleza ujasiriamali. Usije ukafikiria kwamba mwalimu atakufundisha ujasiriamali. Unao mwenyewe hapo ulio. Mwalimu anachokifanya anaibua kipaji ulicho nacho kitoke nje. Bas. Tunaliona ile feni. Tukilizima ile feni. Tutaanza kujibebea hapa na mtavua mashungi. Nitoke nje. Kwa nini? Kwa nini mvua mashungi? Joto. Likawekwa feni, hakuna mtu kafanya. Kavua shu. Na mwalimu ndio hivyo hivyo. Mwalimu anakuja kuibua kipaji ulicho nacho. Kwa hiyo ukijifanya wewe ndio sijui ndio wanaitwa nani? Ukijifanya wewe ni kilaza basi. Tumeelewana jamani? Lazima uchangamke. Hivyo nani anayesahau kulima kwamba ni kazi? Kulala, kwa nini mtu asiseme kulala? Kutembea, mtu anaogopa anasema mimi mwingine. Nifanyeje mimi? Application ya kulima ipo. Mnielewa? Maroboti sasa hivi duniani ndio yanolima, si mwanadamu. Mnapata? Ni kompyuta. Wamevisha vidude na nini na nini na vuta jembe. Mmenipata jema? Kazi, nipe kazi yako. Kufua. Hamjaona ama washing machine? Tumelewana jamani? Kwamba binye hapa kausha, binye hapa fua. Tumelewana jamani? Unafikiri nini? Nipe. Ndiyo kabisa? Ndiyo kabisa? Mashini zipo zinaosha vyombo? Kabisa? Hata hapa kwenye mitumba zinakuja. Unaviweka kwenye safuria hivi. Tumeelewana? Unamwaga na maji sasa? Unamwaga sabuni na maji au nani maji na sabuni ya unga. Tumeelewana jamani? Sasa hivi wanatengeneza application ya kumlisha bwana mkubwa. Wakaa tu hivi tu, dude linakuja kukulisha. Sijui mnanipata jamani. Yaani kazi yoyote, kwa hiyo kuna wataalamu ambao kazi yao wanatizama tuweke wepesi. Tumeelewana? Wajambo. Wanaenda kujituma kutengeneza nini? Application. Hatimaye application inafanya nini? Inapatikana. Leo kujifundisha gari, sio lazima uende ujifundishe gari kwa kupanda kwenye gari. Unaenda kupanda kwenye gari kuendesha, unajifundisha kwenye kompyuta. Kuendesha nini? Gari. Hamjaona hizo game za watoto zile? Wanaendesha magari yanagonga ukuta nini? Tumeelewana? Yule mtoto akitoka pale ukimpeleka garini. Tumeelewana? Anapeleka gari dakika moja. Ameshazoea kukimbia ukuta ule ulioko hapo. Tumeelewana? Ndio anajifundisha gari. Anaenda tu barabarani kufanya zoezi tu dakika mbili tatu basi. Zoezi la vipi atabadilisha nini? Miguu. Lakini hapa